Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe sana wapendwa katika Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Evangelist Elideus, ni mhubiri wa neno la Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo nipo mbele yenu kushare pamoja na nyie habari ya toba. Habari ya toba. Toba imeambatana na vitu vitatu vya msingi kabisa na vya muhimu kabisa katika wakati wa kuomba toba. Toba unatakiwa cha kwanza kabisa kukitambua, unatakiwa kuitambua dhambi yako. Unapoitambua dhambi yako ndipo unapofanya ukaribu na Mungu wa kuweza kukusamehe dhambi yako, kwa sababu unajua kabisa ukienda mbele za Mungu unaenda kwa ajili ya kitu gani. Ina maana tayari umeshakuwa na shabaha ya kwenda kuomba kwamba usamehewe dhambi fulani. Lakini unapokuwa hauna shabaha ya kitu ambacho unachoenda kukiomba kwa Mungu, inakuwa ni vigumu sana Mungu kuweza kukuletea majibu. Jambo la pili ambalo nalotaka tuliangalie ambalo linaambatana na kuhusu habari ya toba ni kujutia kwa moyo wa kweli dhambi yako uliyoitenda. Unapojutia dhambi yako uliyoitenda kwa moyo wa kweli, ina maana Mungu anaona ni namna gani huyu mtu ndani yake alivyo na namna gani anavyonyenyekea kwangu ili kuweza kumsamehe hii dhambi, na hivyo ndivyo inavyokuwa rahisi Mungu kukusamehe. Jambo la tatu ni kuacha ile dhambi. Ni kuacha ile dhambi. Unapoacha ile dhambi ndipo utakapoona faida za kuweza kufanya toba. Unapoacha dhambi unaona faida za kufanya toba, na Mungu anakufanya kuwa katika kundi lake. Faida za kuacha dhambi au faida za toba ni zipi? Faida za toba ni kupata msamaha na amani ya moyo. Amani ya moyo inatawala pale ambapo utakapoenda kufanya toba kwenye kile ambacho ulichokikosea. Amani inatafsiri maisha mazuri katika uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Amani inatawala ndani ya moyo wako, unaenda kuonekana kwamba wewe tayari ni mtu wa amani, unakuwa na imani na kila unachokiomba kinakuwa kipo katika mtiririko mzuri wa Mungu namna alivyotupangia. Amani pia inaweza ikakupeleka katika imani nzuri ya kuweza kuwa karibu zaidi na Mungu. Hata ukifanya mambo ya huduma za kiroho, pia Mungu anakufungulia baraka zake. Jambo jingine la pili ambalo ni